Boy Mido Kishete, Juma Shaban kwa nani? Mwamnyeto. Mechi nzito hii. Faisal Salum, Zanzibar Finest. Juma Shaban anatafutwa, Nkana katika nafasi ile. KMC wamebaki wamekodoa macho. Jitihada imelipa ya Fisto Kalala Mayele. Siku hii ambayo Anthony Chikupe anabaki ana cha kufanya. Siku ya Mama Samia inaishaje bila kutetema? The great mfalme wa Jangwani Fisto Kalala Mayele. Halib Said Mohamed, rais na mkurugenzi wa GSM, yupo hapa katika siku maalum. Yuko na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kufurahia kile ambacho kinatokea hapa. Upe achachawe, tazama katika njia hii. Juma Shabani Soda ya Bemba, pasi nzuri, anajaribu kucheza mpira ule. Anthony Chikupe, pasi ya kichwa kile. Fisto Kalala Mayele akiwapa presha kubwa kabisa. Anthony Chikupe anajifunga, ni on goal. Siku kama ya leo Rais Samia aliapishwa. Soda ya Bemba, Juma Shaban, pasi ya kichwa kile, alikwenda kucheza mpira ule. Fisto, interception ya haraka mno, huo hapo kaenda kusindikiza Anthony Chikupe. Tazama katika engo hii, Dennis Nkane akamsetia kwa kichwa, huo hapo mpira unakwenda kugusa mguu wa kushoto wa Anthony Chikupe. Ilikuwa ni presha ya Mayele. Halib Said, Dr. Mshindo Msola, ni raha kweli kweli, hatokai seti. Mido Bamia Shwaboy anajaribu kuweka upande ule kwa Chiko Ushindi, control nzuri. Chiko Ushindi kona, nyota wa zamani wa TP Anglaba Mazembe. Chiko Ushindi, Yanga Town, asikwambie mtu Yanga Town brother. Ni Juma Shaban Soda ya Bemba. Juma Shaban Soda ya Bemba anawafanya wananchi wafurahi katika siku maalum. Yanga katika utawala wa uwanja wa Benjamin Mkapa, ni katika uwanja huu. Chiko Ushindi wa kubanza anakwenda juu. Juma Shaban, wote heda. Juma Kaseja, Juma Kopa anashangaa mpira ukienda kambana akiwa ametambaa kama anaogelea hivi. What a header, what a player, what a defender. Nyota kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Soda ya Bemba, Juma Shaban, 2-0 on scoreboard.